Wimbo wa janga la ufisadi umekuwa ukimbwa kila uchao katika sekta tofauti. Sasa kurunzi ya tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imeelekezwa katika Wizara ya Mazingira na Misitu, huku ikiaminika kuwa kuna nyufa zifaazo kuzibwa ndani ya wizara hiyo. Naibu mwenyekiti wa EACC Sophia Lepuchirit mapema leo aliwakilisha tume hiyo kwenye uzinduzi wa mchakato wa kuanzisha kuchunguza madai ya ufisadi katika wizara hiyo. The negative impact of corruption has not only been detrimental to social and economic development, but has also been linked to environmental degradation resulting to devastating ecological and human disasters. It is imperative that Kenya's development agenda as set out in the Kenya Vision 2030 and the desire to protect and preserve the national environment remains at a regulated balance. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Halake Wako amedai kwa uchunguzi huu hautasaza mtu yeyote atakayepatikana kuhusika na ufisadi. Where we find that the area has already in problem, the report will give us a way to lead into even investigating and any other necessary measure that we need to undertake and punish where it deserves. Kwa upande wake, afisa mshirikishi wa Wizara ya Mazingira na Misitu Mohamed Elmi aliunga mkono zoezi hilo la uchunguzi. I invite you to undertake a thorough examination of the systems and processes of this ministry and make appropriate recommendation. I am directing the principal secretary and all department heads to ensure you receive full cooperation and access to information and documentation you may need. Wadau wote katika sekta ya mazingira pia watahamasishwa kuhusiana na namna ya kuzuia ufisadi, huku maadili yakipewa kipaumbele. Huku tume ya kukabili ufisadi EACC ikishirikiana na Wizara ya Misitu na Mazingira kukamilisha masuala ya ufisadi, maswali ni kwamba mambo hayo yatafikia upeo ama yatasalia pambio ya kawaida. Mzalendo Kimboi, K24 Mashinani.